Umusaji ya wade mami yaka kumeneta nukuotari. Mama tunatulia tumasa agamba bakezi come with me. Hajapaka mavega jetu wali tuli. Gamondeti ya mchalonu. Nisijira kona akagato kangenange ngobirida. Umusaji achuka tunabode gati ya tona ngobirida. Gati onomwana uono sebo. Ya soko ndo katono. Omwana ono mumanyi. Yeah, yeah. Umusaji anavude mchalo. Tomanyi ze sijanga kwa. Umusaji anga, I know where I've seen this boy. Where? I saw this boy in my dream. This is an international prophet of God. Nakava mchalo mpunya nechi janjaro nenga tuyange njocha. My God. Nenge tigambo mkabati. Nenga tenjocha. Umusaji anayogere chigamraga laba nabi wama wanga. My God.